Hi guys, good evening to you. Welcome back to my YouTube channel. Thank you guys for choosing Kama Chakama and mgeni katika channel. Make sure you subscribe, like, share, comment to my videos. Asante guys for your love, support. Ninawapenda sana. Asante ni watu wangu. Ninashukuru sana kwa time yenu. Yani mnajitolea, mnasema tu wacha mnisupport. Ninasema ni asante. Mungu awabariki sana na awaongezee. Guys, we na huwa ninapenda sana wale watu wenye ambao unaosikiliza video zangu, at least unapata kitu moja tu at least inaweza kukusaidia. Sometimes watu naongea tu hapa mambo, si atuache tu hapa vile tumayaona, tuyaache tu hapa watu wangu. Ni vizuri uwatch na bado uweze kupata kitu moja au mbili chenye ambacho kinaweza kukusaidia. So guys, ninasema ni asante. Niko na video tena nyingine nimekuja leo tuongelee guys huyu msichana venye mnamuona ametupwa watu wangu, ametupwa na ametupwa mbali sana. Huwa ninawaambianga tu makadama, nawaambianga tu kila wakati watu wangu, unapokuwa umefikia kumaliza contract yako, please and please usijaribu kuonyesha boss wako kana kwamba uko na yani kichaa, yani unamuonyesha sasa wewe uweze ambiwa kitu, yani wewe sasa umekuwa tu juu contract imeisha, yani uko ini hari, yani unamuonyesha tu wewe sasa uweze ambilika kitu yoyote. Watu wangu sio vizuri. Sio mzuri. Huyu msichana venye tunaongea hivi ametupwa mbali sana hapo penye ameketi, hapo alitupwa, ajui yako wapi, ajui amepetishwa wapi, yani yeye sasa watu wangu hata ajui atafanya nini wala ataanzia wapi. So kulikuwa hivi msichana contract yake imekuja kaisha, alafu kapita na miezi mitatu. Sasa maybe venye alikuwa anaelezea, anamwambia anataka kuenda nyumbani, anataka kurudi kwao, wale wakawa kama wana delay. Musiana kwambia rafiki yake, marafiki zake mwingine hapa akampea advice, akamwambia fanya hivi, jitie wazimu, wewe pasua pasua vitu ndani ya nyumba. Guys, na pia mjichunge na marafiki kwa zile advice zenye ambao mnapewa na marafiki watu wangu. Chungeni marafiki. Juu msichana kama sio rafiki saizi angekuwa hapo penye yako. So msichana alipoambiwa hivyo na rafiki atiwa jitie wazimu, atia walabu ni waoga sana, ukijitia wazimu batafanya nini, batakuchukulia tiketi. Naye msichana akaamka asubuhi akaosha vyombo, venye ilifika kitu kama saa 6 hivi ya mchana atayarisha lunch, msichana akachukua sahani akapasua pa akagonganisha sahani. Sasa mwarabu mama ndiye alikuwa ndani ya nyumba akashtuka. Yenyewe warabu wanakuanga waoga, yeye akashtuka. Akashangaa ni nini mbaya. Msichana akajitia wazimu, yeye anataka kurudi kwao, mimi nataka kwenda, nataka tiketi yangu nini nini. We, mama sakachikwa na uoga. Mama akakimbia bedroom na watoto wake wakajifungia. Kukakaa kidogo msichana amechukua vikombe, pa amepasua. Sasa akili alimwambia venye ameambiwa na best yake, akiendelea kupasua vitu ndani ya nyumba ndiye atafanya nini? Atasaidika. Watu wangu, kumbe rafiki amemudanganya. Mama akajifungia bedroom watu wangu, mama hata hakutoka hata kukula lunch na watoto. Mama akachukua simu akapigia mzee wake akamwambia, "We, huku mambo yameharibika. Kadama ameleta shida, amepasua pasua kila kitu, hata tumejifungia kwa bedroom hatujui kama anaweza tuua." Mnasikia watu wangu? We, nasikia mzee akukaa. Mzee kidogo kidogo mzee amefika. Mzee kufika tu hivi akaambia, akakimbia akatoa bibi yake na watoto kwa bedroom, wakamwelezea venye Kadama amegoloka. Kadama boss kwenda kumwangalia akampata Kadama amefula. Anasema anataka kwenda, ametoa mizigo yake na sasa ana tiketi, unawaambia watu wangu. Boss akamwambia tulia. Boss akamwambia tulia, nimekuja na tiketi yako, niko nayo. So nataka tukupeleke wapi? Airport. Mnasikia venye Kadama aliambia watu wangu? Kadama akaingizwa ndani ya gari, wakalala asubuhi na mapema saa 12. Kadama akaambiwa ni masaa imefika, tunataka kukupeleka wapi? Airport. Mama, mtoto na Kadama alikuwa amepata bahati, alikuwa anafanya kwa nyumba ya mtoto mmoja na mzee. Wakaingiza Kadama ndani ya gari na mzigo yake. Kadama hakuwa amefanya hata shopping. Kadama akasema, hata sina shida, hata kama sijafanya shopping mimi niko sawa na hii na hiyo. Je, bali muulizo nataka kufanya shopping, akasema I'm okay with that, mimi nitanua shopping yangu kwenye nae penye naenda. Si wale wakamuingiza ndani ya gari watu wangu. Wacha Kadama aendeshwe. Kadama ameendeshwa ndani ya gari, yani ameendeshwa. Kadama anasema yani ameendeshwa ndani ya gari, bakafika saa 10 bakaingia mahali bakakula, hawajafika bado airport. Kadama alikuwa anaendeshwa yeye, hata hakuenda kusema hata posta kuangalia bako wapi wako wapi.
Wakafika kwa hoteli wakakula, wakarudi ndani ya gari watu wangu. Kadama aliendeshwa ikafika asubuhi. Yani anasema kwenye hata alipelekwa hata yeye mwenyewe ajui, yani safari ya mbali, alipelekwa mbali kwenye hata yeye mwenyewe afanye nini? Ajui. Sasa venye walifika mahali wakamtoa vizuri ndani ya gari wakamwambia, gari ikasimama kwanza. Venye gari ilisimama wakamwambia hebu shuka kwanza. Wao wakashuka, mtoto akashuka, Kadama akashuka, wakashukisha mizigo. Wakamwambia gari imepata shida. Gari imepata shida, boss mbaba akamwambia, sasa wacha nifanye nini? Nipigie dereva mwingine akuje akupiki kukutoa hapa, akupeleka wapi? Airport. Mnasikia watu wangu? Na huyu dereva nampea tiketi yake akuje nayo. Kadama akaketi tu hapo penye amefanya nini, amewacha watu wangu. Kadama akaketi wapi? Hapo. Sasa akajua tu ni ukweli. Venye ameambiwa tu anatumaniwa dereva mpeleke airport. Wale wakaendesha gari wakaenda watu wangu. Kadama akawachwa kwa mataa, ajui ako wapi, ajui ataanzia wapi, yani akachanganyikiwa. Venye mnaona tu Kadama hapo penye ameketi, hapo ndiye alitupwa. Sasa Kadama akaanza kupigia marafiki kuelezea, mimi sasa hii story nimepewa na rafiki. So marafiki namba sasa amejaribu kuchukua namba yake, amejaribu kutumia maagenti, hatisi aone kama atasaidika. Huwa ninawaambianga kila wakati watu wangu. Unapokuwa umefika kumalizia contract yako, tafadhali kuwa careful. Kuwa careful sana juu Mwarabu yeye anatakanga mfanyie kazi, yeye ajuangi kana kwamba kuna familia nyumbani. Yeye anatakanga tu ufanye kazi bora na kulipa. So ukijaribu kuweka hiyo situation sasa ya kuanza kupasua vitu kujitia wazimu. Unabatishia. Unajitia wazimu, ujui penye uko, ujui kwenye unapelekwa, wewe unajitia tu wazimu, atijumalafiki wamekwambia ufanye nini, ujitie wazimu. Watu wangu. Sasa hapo nani mwenye makosa? Hiyo ni ujinga, hakuna hapo kusaidi kwa tazaki, hiyo ni ujinga. Wewe anza kupasua vitu za mwenyewe. Sasa yeye angekunyang'anya pesa, angemnyang'anya pesa, hata amwambia sana najilipa zile vitu zangu amepasua, angefanya nini? Pia sisi tukue careful watu wangu. Pia sisi tukue careful kwa hiyo kazi. Wawezi tishatishia boss paka mtu anakosa mali ndani ya nyumba yake anajificha ndani ya bedroom hata kwa sababu anataka kwenda nyumbani. At the end of the day msana nyama ameenda ametupwa. Mbali sana. Sasa ule mwenye mbali alimwambia fanya hivi. Saizi ako wapi? Yeye penye yako yeye amekaa na amani yako ndani ya nyumba. Msichana ameshangaa amefika jioni hakuna mtu mwenye amemkujia venye aliambiwa dereva mwingine atakujia. Ameshangaa ana tiketi. Ana tiketi. Hawezi rudi penye ametoka atajua alipitishwa wapi? Ajui. Yeye alibebwa tu kama mzigo. Juu alibatishia anataka kurudi kwao. Wakambeba na mizigo yake yote na waka make sure wamemwacha na mizigo yake yote. But hawakumpea tiketi. We, watu wangu. Kujitia wazimu itawasaidia. Kujitia wazimu wezi saidia chochote. Mutapoteza. Unajitia wazimu kwa mtu mwenye tojui. Unajitia wazimu contract yako jue meisha. Kama muda umepita piga ofisi simu waambie mimi sitaki kuongeza contract, mimi nataka kurudi nyumbani. Mwambie boss nataka ticket, nataka kutoka. Kuliko kufanya visanga zinyabazo zitawafikisha mali pabaya. Sasa saizi Kadama penyaka analia, ajui yako wapi, ajui atanzia wapi, ana ticket, yani ako tu hapo tu hivyo ako tu venye tu ako. Juu alikuwa anataka kurudi nyumbani. Rafiki alimdanganya pasua vitu, jitia wazimu, hati ndio kiwa au Arabu, ukijitia wazimu bana shughulika haraka. Ndio, bali shughulika. Bahati hapo penye wamempeleka ndio alikuwa anastahili kupelekwa. Mkuwe careful na marafiki zile zenye ambao advice mnapewa na marafiki. Kuna advice zingine unapatiwa na rafiki za kukupoteza. Saizi mwingine ametupa peke yake. Ule mwenye kumpea advice hayuko hapo. Watu wangu. Pia sisi Kadama pia ni muangalie pia saa zingine. Unajitia wazimu penye uko hata
penye huko nani atakusaidia? Hmm? Mtu wao anabwekwa ndani ya gari, unabebwa, unazungushwa, hata ujue unapita wapi. Ulichukuliwa airport na urudishwa airport. Hata ujui tangwaenda uko tu ndani ya nyumba. Hmm? Hata akiulizwa uko wapi, hata ajui uko wapi. Hmm? Hata ajui uko wapi. Sasa hebu ni mniambie, hapo makosa ni ya Mwarabu, makosa ni ya Kadama, makosa ni ya mwenye alimpea advice, miju mimi nimeshindwa cha kumwambia. Sasa mimi ananiambia advice, mimi nitamsaidia gani? Mimi ile kitu nimwambia tu vizuri. Mimi nimemwambia mwenye amenipatia hiyo nini? Mwenye amenitumia hiyo story nimemwambia tu hivi. Fanya hivi. Mtu mwambie tu my agent. Mwambie tu my agent atume location penye yako, aende akamsaidie. Hawezi rudi hata kwa nyumba juaji kwenye alitoka. Ajui anaenda wapi. Yani alipelekwa watu wangu, alipelekwa mbali. Yani mnasikia mbali? Inasemekana yule dem alipelekwa mbali watu wangu. Alipelekwa mbali sana. Alipelekwa mbali sana. Kama contract yake imeisha miezi mitatu, nana pesa nyana wadai. Ilikuwa simple and clear. Kama amewambia unaona tu baada hawajashughulika, ambia agent wako, mwambie mimi nataka kutoka, uongea na watu wako hivi na hivi. Utasaidika, sipandikiria. Kuliko kujitia wazume nyembao yaweze kukusaidia. Nao marafiki hakuna kitu watakusaidia watu wangu. Kuna marafiki batajifanya ni marafiki lakini wakukupoteza. Kama huyu mwenye aliambia huyu msichana jitie wazume pasua vitu ndani ya nyumba, huyu ni wakukupoteza. Ninajua taochi hivi, wewe umepoteza mwingine na wewe ndio umemfikisha penye amefika. Sasa sio megaini nini? You at the end of the day hujamsaidia. Hujamsaidia. So guys, like the video, subscribe, na ndio maana nawaambia tu tujifunze. Sometimes video tukileta tu hapa, msisikize tu watu wili amesema nini. Jifunze. Toa tu jambo moja tu ama mbili ya kukusaidia kesho yake, nota nishukuru. Asanteni.